Yaani talaka inakuhusu moja kwa moja. Jamani, haya yote ya nini makelele huko barabarani jamani? Mke wangu, siwezi kukaa naye miaka mitatu mke hata kuguna. Hata kupata kusimama hata kuguna mke wangu. Yaani Bora sheria. Bora sana lakini. Safi niambie. Safi. Poa poa. Kabisa ria. Kwa kamili. Safi niambie. Sasa bwana sheria bwana, huyu ni mke wangu wa ndoa. Okay. Lakini hapa nataka nijue sheria imekaje kaje. Nikiwa na kimada cha pembeni, ukiwa unacho sehemu husika huko. Una enjoy, kinapiga sana kelele. Okay. Lakini nikiwa na huyo wa nyumba yako, alii, hamna miguu, hamna nini. Okay. Je, hii kwa mujibu wa sheria imekaje hii? Kwa mujibu wa sheria mwaka 77, sheria ya mahaba au ya mapenzi. Ukiwa na mwanamke wako wa pembeni katika tendo la ndoa akiwa anapiga sana kelele na mke wako wa ndani hapigi kelele. Hii kisheria tunasema kwamba mama, ili tendo la yako, ili mmeo naye enjoy, ukitaka kwenye tendo la ndoa fungulia sabufa.